Ishereine ya kamete ino geshigo inekia ubuge kia bahati kauntini ya Naikuru, neho abuge aya manereire mufagore ya marinaguo, waguti ideka adhrikari emogerera kigina kia NGCDF, neguwa mahote kugomithani ya mafataru mamu igimatora ine. You can see the work. Ise mabilioni zinaenda kwingine, uwezi kutembea ukanyeshwa kitu, lakini hii milioni 100 kwa mwaka, just about 130 million per year. Per constituency. Angalia development ido natembea ukiona. Abuge aya mogete besha nyige. Ikoreto ikiorira mwakoinu mama afitha adhrikari hoge initiganete. Na umuige okorago wehokete abuge odhi ino anabere. Mi niketeka tuengese bill. Iende kwa bunge. Immediately kwa sababu ya corona. Ile pesa na huzika na mambo ya corona. Iwe diverted a big number. So that we can cope as members of the parliament. Na sheria ile iko. Kwa sababu ya corona. I'm sure if you go to mheshimiwa kumunyinyi constituents of my constituents, you'll see same value for the little money you are given. Dhrikari ni rekereire kigina gia shiringi bilioni 12 cia guteithiriria macukuru gwibanga gukinyaniria mitaratara iria yagereire mbere ya cukuru ihingurĩtwo mbeca iria mbunge marauga nĩo magĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo. During this time there should be exemption to allow members to spend some of those monies that are set aside for those other activities to direct them to education, to schools, to create more space through construction of additional classrooms and purchase of desks. Kama serikali inataka kujenga makuju ajenge, but I think the fastest ni CDF. Wajumbe wakipewa kwa sababu wanaheshimu sheria na ndio watengeza sheria, tupewe pesa tukuje tuongeze madarasa immediately. Abuge aya marete hede ya guthurima waki wa mashukuru na sesheni sha foridhi iria iragunekana kigina kia NGCDF uratwarithio na mbere. Hadoine Hainoro TV, jitakwa gathoni wajehia.